Ujumbe wetu una kichwa kinachosema agano binafsi na Mungu. Agano binafsi na Mungu. Agano binafsi na Mungu. Maana yake kwa haraka haraka nataka kuzungumzia Biblia yote. Sababu Biblia tuna agano la kale na agano jipya. Kwa hiyo kwa tafasiri ya haraka haraka nataka kufundisha kitabu chote cha Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo nina kazi kubwa. Lakini kwenye hili somo letu mkazo wa ujumbe huu ni lile neno binafsi. Ni lile neno binafsi, agano binafsi na Mungu. Kwa sababu kuna maagano ya majumuiya, maagano jumuishi. Kwa mfano agano la msalaba pale ni jumuishi, ni la watu wote. Kwa mfano ubatizo, ulivyobatizwa ile ni agano, ni jumuishi, ni la watu wote. Ila mimi hapa nataka kuzungumzia kuhusu agano binafsi na Mungu. Na ninazungumza nataka kwa hiyo itakuwa ni jambo fulani la kiroho sana, lakini nataka ulielewe kwa sairio. Sasa nianze kuzungumzia kwa maana ya haraka kuhusu agano, alafu nitazungumzia kwa maana ya ndani kule mbele ya safari. Unaposema agano unamaanisha kwa maana nyepesi kabisa ni mkataba wa kiungu. Unaposema agano maana yake ni mkataba wa kiungu. Kwa hiyo agano ni sawasawa na mikataba mingine unaoifahamu wewe. Ila tofauti ya agano na mkataba unaofahamu wewe ni kwamba agano linahusisha masuala ya kiungu. Kwa mkataba wowote unaohusisha masuala ya kiungu hauitwi mkataba, unaitwa nini? Agano. Ndoa ni mkataba wa kawaida kabisa. Hata si mahakamani, si kwa mkuu wa wilaya nasikia hiyo mikataba inafungishwa. Ila tu ikitokea ule mkataba ukahusisha masuala ya kiungu, pakawa pana ibada, pakawa pana sadaka, pakawa pana madhabahu, pakawa pana kuhani, ile tena haiitwi mkataba, inaitwa agano. Ndio maana ndoa ya kanisani ni agano na sio mkataba. Lakini ile ndoa ya mahakamani ni mkataba. Watu wa Yesu Bwana asifiwe sana. Amen. Watu wa Mungu Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tofauti kati ya mkataba na agano ni kwamba agano linahusisha tu masuala ya kiungu. Kwa hiyo matokeo yanayopatikana kwenye mkataba wa kawaida na matokeo yanayopatikana kwenye agano ni yale yale. Tofauti ya agano na mkataba ni kwamba agano linahusisha masuala ya kiungu. Na tunaposema mambo ya kiungu, anaweza kawa ni Mungu aliye hai, inaweza ikawa ni miungu pia. Kwa hiyo Mungu aliye hai akihusishwa kwenye mkataba linaitwa nini? Agano. Na miungu na yenyewe ikihusishwa kwenye mkataba wowote linaitwa ni nini? Agano. Kwa hiyo agano ni mkataba wa kiungu. Watu wa Yesu Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu agano binafsi na Mungu, tunaongelea kuhusu mkataba wa kiungu wewe na Mungu wako. Sasa nitazungumza shabaha. Kwa nini usikilize ujumbe huu? Kwa nini usisinzie kwenye ibada ya leo? Watu wa Yesu Bwana asifiwe. Ingekuwa ni semina ningesema kwa nini kila siku jioni uache kwenda nyumbani kuangalia watoto uje hapa kanisani tuzungumze. Ndio maana ya shabaha. Maana yake malengo. Maana yake haya malengo yasipotimizwa kwenye ibada hii ya leo, mimi basi ilipaswa nikae nyumbani niwe nimelala. Watu wa Yesu Bwana Yesu asifiwe. Au nitakuwa nimeshindwa kazi niliyotumwa na Baba yangu wa mbinguni. Sasa shabaha ziko mbili za ujumbe huu. Shabaha yetu ya kwanza ni wewe ni kupata uhakika
ni kupata uhakika. Mungu akupe uhakika wa maisha. Hii ndio shabaha yetu ya kwanza kuhusu ujumbe. Kwa tunataka mpaka mwisho wa somo hili angalau upate uhakika wa maisha. Unajua changamoto iliyoko duniani ni kwamba watu wengi maisha yetu ni ya kubahatisha bahatisha. Pastor Jonathan, unajua Wakristo ni watu wazuri sana na wanampenda Mungu sana. Unashangaa ni kijana anayempenda Mungu, anaimba praise team, ni mtu wa tehama, yuko hapa, anaomba, anasari, tena ananena kwa lugha, misamiati migumu, mpaka Roho Mtakatifu haelewi, anatafuta Kamsa dictionary, lakini unashangaa ana wadada watatu anaodate nao. Huyu mtu sio mbaya, issue ni moja, hana kati hao wote hana uhakika nao wapo. Kwa anajaribu kubeti. Unamkuta ni mdada anakuja, mtumishi, yani kuna mkaka mmoja yuko Morogoro, mwingine yani sielewi yani kati hapa yani, kwa yuko nao wawili anasafiri nao pamoja. Kwa hajajua, sio kama na tabia mbaya. Issue ni kwamba Johnny na huyu yani ni kama yani hajui yupi atamachua. Kwa hiyo anaamua wasafiri wote. Kwa shida kubwa ya imani, adui mkubwa wa imani ni mashaka. Kwa watu wanampenda Mungu sana, ila sasa huyu kweli ndio wengine kabisa ni wa broke, nisipokee simu zao, nitembee na hii ngoma tu, tutafika kweli? Kwa sababu inabidi awe na kingine na lakini sio watu wabaya. Watu wa Yesu Bwana asiwe. Kwa adui wa imani ya watu wengi ni mashaka. Kwa anaamua kubeti, kubahatisha. Sasa ndivyo maisha ya watu wengi sana ni ya mashaka. Sasa kazi ya agano ni kukupa uhakika. Uache kubeti, uwe na uhakika. Kwamba uhakika utakuwepo, uhakika utaishi, uhakika utajenga, uhakika utakuwa na familia, uhakika utakuwa na watoto, uhakika utaenda mbinguni. Hiyo ndio kazi kubwa. Kama ambavyo mkataba wa kawaida unakupa security kazini kwako, hivyo na agano linakupa nini? Uhakika. Unakuwa uko salama. Unajua Daudi aliwahi kumkosea Mungu akiwa rais wa nchi, mfalme. Lakini pia Sauli aliwahi pia kumkosea Mungu. Wote wawili hawa walifanya makosa wakati wa utawala wao. Daudi yeye alizini na mke wa mtu na akaua mtu. Ilikuwa kosa lake, ilikuwa ni dhambi yake. Sauli yeye aliambiwa aende akawaangamize wa Amaleki wote, aangamize na kondoo, aangamize na ng'ombe, aangamize na watoto na mwanamke mwenye mimba. Akaenda kufanya ile kazi. Akiwa kula anafanya ile kazi, akakumbuka kwenye amri 10 za Mungu imeandikwa usiue. Kwa baada ya kukumbuka akaamua kuchukua wale kondoo na wale mbuzi, akamletea Mungu mwenyewe, uwa wewe mwenyewe. Ndio kosa lake. Sauli akafukuzwa kazi kwa kosa hilo. Daudi kwa kosa lake hakufukuzwa kazi. Elezea. Sauli yeye amekumbuka imeandikwa usiue. Kachukua kondoo alionona na ng'ombe alionona, akamletea Mungu. Mungu, chukua wewe mwenyewe, uwa mwenyewe. Daudi yeye amezini na ameua mtu. Huyu hajafutwa kazi, huyu kafukuzwa kazi. Mungu anasema nimemuona mtumishi wangu Daudi, nimefanya naye agano la milele, na fadhili zangu sitamuondolea kama nilivyomuondolea Sauli. Sauli alifanya kazi na Mungu bila agano, hawana mkataba. Kwa bosi akiamka hajielewi, huna kazi. Bosi akiamka vibaya, huna nini?
huna kazi. Lakini Daudi alifanya kazi na Mungu kwa mkataba wa agano. Watu wa Yesu, Bwana asiwe sana. Sasa sisi wengi ni Wakristo ambao tupo kanisani, tunamwabudu Mungu. Mungu ni baba yetu, ila hatuna agano naye. Halafu wachawi, waganga, wasihiri, wasoma nyota, wasoma visomo, wasoma faraki, hao wote wana mikataba na miungu yao. Ndio maana utakuta kazini kuna kosa mmefanya watu 5. Wewe na wenzako 3 mnafukuzwa kazi. Alafu kuna mwamba mmoja mlifanya naye kosa, anabaki kazini. Tofauti ni kwamba huyu jamaa huyo ana agano na miungu yake. Wewe Mungu ni baba yako, ila hamjakaa mezani mkasainishana. Kwa akiamka vibaya, hajisikii vibaya, huna kazi. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninahitaji uhakika wa maisha yangu. Amen. Sasa kazi ya agano linakupa nini? Uhakika. Pale msalabani, kitabu cha Luka sura ya 23:43. Luka 23:43. Pale msalabani lilifanyika agano. Luka 23:43. Luka 23:43. Yesu akamwambia, amini na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Msalaba ni kazi ni agano, ni mfano wa agano. Nyie mnaita agano jipya. Yesu alimwambia yule mwizi, amini amini na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Akamwambia, amini amini na kuambia, pengine tunaweza kuwa wote wapi? Au akamwambia, subiri kwanza niende nikaangalie kama kuna room yoyote imebaki, alafu nitakushtua uje na wewe. Alimwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Kazi ya agano ni kukupa uhakika. Ni maombi yangu kwa Bwana, hautabahatisha tena kwenye maisha katika jina la Yesu. Kwa tunahitaji kuwa na agano na Mungu binafsi. Tuache kubahatisha. Watu wa Yesu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa kwenye ujumbe wetu huu tuna maandiko ya msingi. Andiko la kwanza ni hilo. Nataka niseme andiko la pili, halafu nimalizie utangulizi, shabaha ya pili. Nadhani tutaweza tukaishia hapo kwa leo. Andiko letu la pili la msingi ni agano la kale, Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50 na ule mstari wa 5. Zaburi ya 50 na ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Sasa shabaha ya pili ya ujumbe huu, shabaha yetu ya pili ya ujumbe huu, Mungu apate nafasi ya kukutembelea wewe na vile ambavyo vimezaliwa na wewe. Hii ni shabaha ya pili. Kwa nini usikilize ujumbe huu na nini upate kwenye meseji hii? Shabaha yetu ya pili ni Mungu apate nafasi ya kukutembelea wewe na vile ambavyo vimezaliwa na wewe. Mungu apate nafasi ya kuwa anakutembelea wewe na vile ambavyo vimezaliwa na wewe. Neno kuzaa halimaanishi tu watoto wa kibiolojia. Kuzaa linamaanisha kuanzisha vitu ambavyo vimeanzishwa na nani? Na wewe. Nasikia mmesikia story nyingi sana kwenye masuala yetu ya kiroho kwamba huyu bwana miungu ya kwao inamfuatilia babu wa babu yake wale babu zake kule Moshi walikuwa wanafanya maagano, walikuwa wanatabika, ndio maana miungu inafanyaje? Inamfuatilia. Simesikia hizo story.
si ndio? Wote tunafahamu hapa kwamba babu zetu walifanyaga maagano huko, na kwa sababu hiyo basi ile miungu inatufuatilia kwenye maisha yetu mpaka tunaishi na mashaka na hofu, kwa sababu eti ya maagano ya babu wa babu wa babu yako wa babu yako wa babu yako wa babu yako yule. Okay, kama miungu inaweza kumfuatilia mtu kwa sababu ya maagano ambayo babu yake wa babu yake alifanya, je, wewe ukifanya agano na Mungu, si rahisi, si zaidi kwa Mungu kufuatilia wewe na uzao wako? Kama miungu inaweza kumfuatilia mtu kwa sababu ya maagano ya babu zetu, je, mimi Musa nikifanya agano na Mungu, si zaidi Mungu anifuatilie mimi na uzao wangu? Asa nguvu kubwa ya Wakristo wamewekeza kwenye kuvunja maagano ya miungu na sio kwenye wao kutengeneza agano na Mungu. Ndio shida iko hapo. Kwa nguvu kubwa tumewekeza kuvunja, pasua, si discourage, mimi mwenyewe ni mpasuaji. Ila tu ambacho waga sielewi kwa Wakristo, leo shetani umemfunga na kufunga na kufunga, Jumapili ijayo tena unamfunga. Sasa waga nawaza alijifungua au waga inakuaje hapo? Na mimi waga nafanya hivyo tu kama wewe. Haleluya. Kwa siku hapo ku discourage hayo maombi, na mimi kweli ni mpasuaji. Wao wananifahamu, wanaelewa. Ila hoja yangu ya msingi iko hapa. Kwa nini tuwekeze nguvu nyingi kwenye kuvunja maagano na miungu na tusiwekeze nguvu nyingi kwenye sisi kutengeneza agano na Mungu aliye hai? Kama tunafuatiliwa na miungu sahihi kwa sababu ya maagano walioyafanya babu zetu, wewe ukifanya agano na Mungu leo, Mungu atafuatilia uzao wako, atafuatilia biashara yako. Tuna maombi mengi sana kwamba Mungu atembelee biashara zetu. Tuna maombi mengi sana Mungu atembelee watoto wetu. Tuna maombi mengi sana Mungu atembelee vitu ambavyo tumevizaa. Je, unafahamu ya kwamba ukiwa na agano na Mungu ni rahisi sana Mungu kutembelea hivyo vyote? Maana anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Manake Mungu anaweza katokea Dar es Salaam hapa akasema nimekuja Dar es Salaam ila sitaki kukutana na kila mtu, nataka nikutane na VIP peke yake. Ni watu gani? Ni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi. Kuna wakati Mungu hataki kila mtu. Hapo ndo tunaanza kujisikia vibaya. Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Kwa sitaki kukutana na kila mtu, sijaja kwa kila mtu. Ujio wangu huu ni maalum kwa watu fulani. Wapi? Wale tu waliofanya agano na mimi. Wewe umo au ndio unaishia getini? Nakumbuka mwaka 2015 kuna nabii mmoja alikujaga hapa Tanzania. Miaka hiyo nyenye mlikuwa mji mambo ya unabii, mlikuwa mjui. Siku hizi tu ndio mnarukaruka, lakini miaka hiyo mlikuwa mfahamu. Kuna nabii mmoja alikujaga mkubwa huko nje huko, kajaga hapa. Ilikuwa kiingilio kwenda kumuona kwenye venue ilikuwa ni dola 200. Na mimi niko chuo, dola 200 natoa wapi? Na rafiki yangu mmoja nikamwambia tunaenda. Yaani na tutaingia. Nakumbuka tulistruggle sana pale mlangoni kuingia. Ila mwisho wa siku bwana, mwishoni kwa kunafungulia umbwa kwa watu kuingia. Kwa hiyo jamaa alipokuja hakuja kukutana na kila mtu, ila alikuja kukutana na kila tu mwenye dola 100. Tuliingia mwishoni na basi lakini anyway, nataka tuone kwamba kuna wakati Mungu anakuja kuwatembelea wale watu waliofanya naye agano. Sasa wakati huo wewe na familia yako mpo?
nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa kila aliyefanya agano na Mungu ana vigezo vya kutembelewa na nani, bila kujali mambo mengine. Kila ambaye ana agano binafsi na Mungu, Mungu anamtembelea yeye na uzao wake bila kujali vizuizi vingine. Na ndio maana kama unahitaji kutembelewa na Mungu kwenye maisha yako, kwenye vitu ulivyovizaa, unahitaji kuwa agano na Mungu binafsi. Sasa nitaelezea kule baadaye agano na Mungu ni nini na linafanyikaje. Kwa hiyo ninaomba tu twende polepole. Nimesema leo nimejitia moyo kwa sababu itakuwa nafundisha Biblia yote. Watu wa Yesu, Bwana asifiwe. Okay. Nikupe labda mfano mmoja unaweza ukaelewa hii concept. Alafu then taangalia muda wangu. Mfano mmoja, mfano wa Ibrahim. Mfano wa Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Tuanzie mstari wa 8 mpaka wa 18. Mwanzo sura ya 15. Wale mliokimbia madarasa ya utotoni Sunday school, vipaimara kwa wale wengine, unaweza kwenda kwenye Elimu. Au kama umefika kwenye Ufunuo, endelea kufunua. Baada ya Ufunuo ndio unaingia Mwanzo. Sura ya 15 mstari wa 8 mpaka wa 18. Nianzie mstari wa 18. Taanzia mstari wa 18 alafu ndo nianze upya. Mstari wa 18, alafu nitarudi kwenye mstari wa 8. Mstari wa 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham. Sasa turudi mstari wa 8. Turudi mstari wa 8. Akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3, na kondoo mme wa miaka 3, na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Mstari wa 11 tusome wote. 11. 1, 2, 3 twende. Mnaangusha maembe. 1, 2, 3 twende. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Kwa sauti kubwa tena. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Mungu anazungumza na Ibrahimu. Anamweleza, anamwambia utakuwa una uzao wako utakuwa ni mwingi sana kama nyota za angani. Abrahamu hiyo akaikataa. Mungu akampa uhakika, akamwelezea, wakafunga hilo faili. Faili la pili, Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba nchi hii yote uliokaa, hii nchi ambayo umekaa, nitakupa wewe na uzao wako. Ibrahimu akamwambia Mungu, naona sasa unazeeka vibaya. Na Ibrahimu alikuwa sawa. Unajua wewe unasoma kwenye, unajua ukiwa unasoma hivi, umekaa kanisani hapa unasoma, wako unachukulia vitu ni vyepesi sana. Na kuna wakati kuna watu naona ni wazembe kwenye Biblia. Ni rahisi sana kumuona Samsoni alikuwa mzembe. Anamsikiza mwanamke, subiri uoe. Wewe subiri ufanyeje? Uoe ndio utaelewa. Wale waliooa wanaelewa.
Mimi mwenyewe nilikuwa sikiza bwana, baada ya kuoa yamenikuta. Sasa kwa ni rahisi sana kukaa kuongelea vitu vya kwenye Biblia ukiwa umekaa hapa, kuwaona wenzako hawafai au ni wazembe au hawana imani. Hao walikuwa hawana imani, wananungunika. Hivi wewe ule mana miaka 40, ule chips kavu haina kachumbari, haina tomato, miaka 40, wewe utavumilia, utakubali? Sasa ni rahisi kuona wenzako wazembe. Hivi wewe mtu anakuambia hivi, wa Misri unawaona hawa, utawaona tena. Unamwona Farao yule pale, ana majeshi wanakuja, mbele kuna bahari, hakuna meli, hakuna merikebu, hakuna chochote. Hivi ni rahisi kuona wenzako walikuwa wajielewi, kwa sababu wewe unasoma hapa, umekaa hapa kanisani. Sasa Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba nchi yote hii uliyokaa nakupa wewe. Kumbuka hiyo nchi anayoambiwa wenyeji wapo, yeye ni mgeni. Ni kama wewe leo umepanga kwenye nyumba ya ghorofa labda 40, umepanga pale chumba chako na sebule pale. Baba mwenye nyumba yuko pale, ni kwa Wahindi, ni Muhindi. Ana watoto 18, wote ni wazima wa afya, wako pale, mama yuko pale. Halafu Mungu anakuambia hivi, nyumba hii yote uliyopanga mwanangu nakupa wewe, itakuwa ya kwako. Unamwambia mzee malaria imekosea. Kwa Ibrahimu alimwambia hivi, nipateje kujua kwamba nchi nitairithi? Haiwezekani. Maana ni kama anaomba nini? Uhakika. Kwamba nipe uhakika kwamba nchi inawezekana. Kwa sababu nchi haiwezekani. Wakanani wapo, Wahivi wapo, Wayebusi wapo, Wagiriki, hafu ni mapande, ni watu, ni majitu, hayana mafua, hayana homa, hakuna Ebola, hakuna corona. Hafu namwambia Mungu, nitapataje kujua kwa nitairithi nchi hii? Maana yake anaomba uhakika. Ndio akaambiwa sasa, hebu fanya ishu moja, niletee mbuzi mke wa miaka 3, niletee na kondoo wa miaka 3, niletee na ndama wa miaka 3, alafu niletee pia na njiwa pamoja na ndege. Watu wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakula vitu ambavyo havijakomaa sana. Ukienda kununua kuku, usinunue kuku kubwa jogoo. Nunua kuku wa katikati ambaye hajakomaa. Unaelewa vizuri? Ukienda kununua mbuzi, usinunue mbuzi beberu kubwa, unafikiri unazingua. Kule kanda ya Ziwa kwenye familia, samaki wanaokula kwenye familia mwisho ni kilo 1 kushuka chini. Sio kwamba hawana hela, ndio samaki mtamu. Hao hizi kuanzia kilo 2 mnaletewa nyie huku. Samaki anapozidi kuwa mkubwa ndio anapoteza testia. Mbuzi anapozidi kuwa mkubwa. Juzi tulikuwa Singida, tukapata mbuzi 2 wa kununua. Nikaletewa mabeberu makubwa. Ticha hawa, nikamwambia kwanza beberu haliwi. Mimi si mfugaji. Beberu haliwi. Beberu anasumbua, ana harufu kali, yani anasumbua. Kwa haliwi yule. Anaelewa ni jike. Kwa mbuzi lazima awe jike. Kwa nikaenda nikatafuta majike 2 wadogo. Ticha wakaona kama ticha. Wakana mke wangu wakati tunagomana kwenye kuku. Anataka jogoo kubwa. Hapana. Mungu anasema kondoo wa miaka 3 na mbuzi wa miaka 3. Ndio maana sasa wako ukinunua nyama, unachemsha nyama hivi. Umenunua nyama ng'ombe kakomaa. Watu wa Yesu, Bwana asifiwe. Hiyo ni elimu ya afya, hiyo mtalipia. Kwa hiyo ni swala, ni elimu ya lishe. Hiyo sio mahubiri, hapo kuna malipo. Mahubiri ni bure, ile elimu ya lishe. Hata jogoo mkubwa ana harufu, ndio maana mnahangaika, mnatia tangawizi, mnatia, kwa sababu umenunua jogoo mkubwa, ana kilo nyingi. Acha mambo ya kilo, angalia.
Okay. Akaandaa sadaka. Manake hiyo yote ni michakato ama ni harakati za kufanya agano na nani? Na mkure mwishoni maandiko anasema siku hiyo Abrahamu akafanya agano na nani? Kwa akaandaa zile sadaka kaweka pale. Wakati Abrahamu ameandaa ile sadaka, sasa ile sadaka ikishakuwa imeandaliwa inaitwa mzoga. Lakini ni sadaka. Wamechinjwa, ameweka pale ili Mungu aje achukue sasa. Kwa unaweza kaita mizoga, lakini ni sacrifice, ni sadaka inaitwa. Kwa neno la Kiswahili wanaita kafara au mzoga. Watu wa Yesu Bwana asifiwe. Watu wa Mungu Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kwa hiyo Abraham akiwa ameandaa sadaka yake nzuri pale ili Mungu aje achukue. Kabla Mungu hajaja kuchukua ile sadaka, pakatokea tai. Wakatua juu ya ile sadaka, wakataka kuondoka nayo. Na hapa ndio kuna shida ya watu wengi. Jonathan, unajua hawa washarika wote wa Kristo wote hawa wanapenda kumtolea Mungu sadaka kabisa. Shida ni tai. Yaani mtu anaandaa sadaka yake vizuri kwamba hii nitamtolea Bwana, ghafla akiwa anapita pita anaona kuna msuko mpya. Kuna ule msuko mpya wa siku hizi wadada wa 2000 huambii kitu. Ule unaoziba komwe hapa unatuduara. Hapa hayupo angalau. Unatuduara. Huambii kitu huo msuko. Sasa mtu amekaa anashangaa, msuko mara yebo ya nanasi, yebo Kilimanjaro, mara kuna jicho la mke mwenza, mara kuna mwanamke mazingira, mara mwibo wa samaki. Yaani ile sadaka yote inahamishwa kule. Mimi sisemi msijipambe. Watu wa Yesu Bwana asifiwe. Mjipambe. Amen. Mwanamke kujipamba, mambo ya natural wachie maliasili na misitu. Hoja yangu ya msingi hapa, nachotaka kusema Mungu kwanza. Haleluya. Mungu kwanza. Sadaka mtu amejiandaa vizuri, ghafla tai anatokea, mshono mpya. Si mlango wa taxi, pande si, yani pesa yote inaishia kule. Yani kuna vitu vinatokea vu vinaenda na sadaka ya Bwana. Umekaa zako umeandaa sadaka yako, ghafla Ijumaa mosi unapata message, familia ya bwana na bibi inakukumbusha juu ya mchana. Umeandaa sadaka yako vizuri, ghafla unashangaa unaona simu ya mama Rebeka, ndio kijumbe wa vikoba. Sasa kwa unakuta kuna vitu vingi sana hapa duniani vinachukua sadaka ya Mungu kabla ya Mungu. Kuna kiwete mmoja alikuwa anakaa kwenye mlango uitao Mzuri. Ndiko anasema alikuwa akiketi pale ili awaombe watu nini? Sadaka. Sio pesa, sadaka. Petro ndio kuhani. Anashangaa mbona mafungu ya 10 hayako kamili? Kumbe pale mlangoni kuna jamaa yuko pale, mtu akija na zaka yake anaacha pale 10% tena ndio anaingia. Mbona mafungu? Akasema huyu dogo nitamuinua. Alimwambia kwa jina la Yesu inuka, dogo hajainuka, akamshika akamuinua, inuka bwana. Kwa sababu dogo akipona hapati mafungu. Kwa hiyo ilibidi aondolewe pale kwa nguvu ili sadaka zitimie wapi? Kwa sababu kanisa la leo tai wamekuwa wengi. Ukimwangalia kuna mtu hapa bando lake la wiki linazidi sadaka yake ya Jumapili. Bando, gharama ya bando la wiki inazidi sadaka yake ya Jumapili. Nini tai? Hapo anataka siku ya Wema Day yashinde online, Wema Day, Wema kadhaa, Wema kajifu. Yani ameshaona video anarudia tena, yani anarudia tena, aende kwenye peji ya Wema ya marafiki zake, aende na kwenye peji ya Wozu. Yani kuna mtu anajifanya hawajui hawa. Ampe hongera Wozu, hongera sana wewe namba 9. Yani hivyo.
haje huko, yani hivyo yani. Kwa wiki gharama yake ya bando ni kubwa kuliko sadaka yake kwa Mungu. Tai. Sasa watu wengi, sasa kuna tai ambao wanakuja kwa sababu ya nature, na kuna tai ambao sasa wanaletwa na adui. Ndio maana kuna mtu akipata pesa anaugua. Akipata pesa kumtolea Mungu sadaka ndio anapigiwa simu kijijini, kuna mtoto amemeza shoka. Akipata pesa ndio kesi zinainuka. Akipata pesa misiba inabidi asafiri aende, ni tai. Unachukua sadaka kabla ya Mungu. Akipata pesa watoto wanaanza kuugua. Lakini maandiko yanasema lakini Abraham wale tai akawafukuza. Ni maombi yangu kwa Bwana, kila tai anayechukua sadaka kabla ya Bwana akuachie kwa jina la Yesu. Inua mkono wako tu kwa Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Kila tai kwenye maisha yangu anayechukua sadaka kabla ya Mungu, ninamfukuza kwa jina la Yesu. Mauti, misiba, magonjwa, achia kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Kuna watu wanasema achia. Ni kwa sababu shetani wanamchukulia simple sana. Ni kweli shetani ni mwepesi, lakini sivyo unavyofikiria. Shetani ni mwepesi sana, lakini sivyo unavyo. Huyu jamaa aliwahi kuanzisha vurugu makao makuu HQ mbinguni. Akaanza timbwili, akaanza heka na sekase mbinguni kwa Mungu Baba Mwenyezi. Yaani kwenye kiti cha enzi Baba amekaa pale Mungu, alafu jamaa akaanza vurugu. Kama mwamba anaweza kuanza vurugu mbinguni, sembuse ubungo msewe. Ongeza nguvu kidogo. Okay. Nataka uone hapo siku hiyo Abraham akafanya agano binafsi la yeye na Mungu. Sasa nitakuja kuelezea baadaye agano binafsi ni nini. Sasa nimeelezea maana ya agano binafsi bado sijaelezea. Sasa nisikize vizuri mtu wa Mungu. Akafanya agano binafsi na Mungu. Kwa sababu hiyo tu ya sadaka na nini hivyo, agano binafsi na Mungu, wakafanya agano. Tangu siku hiyo sasa Mungu akaanza kumtembelea Abraham pamoja na uzao wake na alivyovizaa. Iwe ni visima. Yaani kuanzia sura ya 15 Mungu akaanza kumtembelea Abraham. Sura ya 16 akamtembelea. Sura ya 17 akamtembelea. Sura ya 18 anaenda Sodoma na Gomora akamtembelea. Yeye na uzao wake na vyote alivyovizaa, mpaka watu aliowatengeneza, alimtengeneza Rutu. Bado Mungu akaanza kuwatembelea wote waliopita kwenye mikono ya Abraham. Uzao wake, watoto wake, visima vyake vikafukiwa, hivyo akaanza akawa anamtembelea Isaka. Agano lote Mungu akawa anamtembelea Abraham, yeye na uzao wake. Akaja akamtembelea Isaka, akamtembelea Yakobo, akamtembelea sasa kuelezea agano la kale mpaka kwenye agano jipya akawa anawatembelea watoto wake. Kitabu cha Luka sura ya 13. Luka sura ya 13. Twende agano jipya. Luka sura ya 13. Kuanzia mstari wa 10. Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 10. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha. Kuna watu hawajafika. Luka sura ya 13 mstari wa 10 hadi wa 16. Ukiwa unaandika usianze kuandika Luka. Unaanza kuandika namba. Watu wa Yesu Bwana asifiwe. Unaanza 13 mstari wa ngapi? Luka utaikumbuka sababu kina Luka mtaani kwako wako wengi. Namba, hesabu ni ugonjwa wa taifa. Sawa watu wa Yesu? Haya. Luka 13 mstari wa 10 hadi wa 16. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akamwambia mkutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi. Basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake? Nataka hilo neno ng'ombe wake. Nataka hilo neno wake na punda wake. Hilo neno wake siku ya Sabato katika zizi aende kunywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18, hii haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Katiba ya nchi hairuhusu watu kwenda kazini tarehe 9 Disemba. Watu inabidi wakae nyumbani, wasiende kazini. Katiba ya nchi hairuhusu watu kuponywa siku ya Sabato. Watu waje siku zingine, sio siku ya Sabato. Katiba hairuhusu ya nchi. Torati hairuhusu hiyo kitu. Kwenye ibada kuna mwanamke ambaye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu akamuona. Ni maombi yangu kwa Bwana kwenye maisha yako, Yesu akuone katika jina la Yesu. Yesu alipomuona akamuita, akamwambia, mwanamke, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mkono wake juu yake, akanyoka mara. Baada ya kuwa amenyoka, amekuwa mzima, wale wakuu wa masinagogi wakasema, no, hii sio sawa. Ziko siku 6 zifaazo kufanya kazi, njoni, sio siku hii ya leo. Yesu akawaambia, mbona nyie ng'ombe wenu na kondoo wenu waga mnawafungua kwenye siku hii? Je, si zaidi kwa huyu? Maana anataka aseme na huyu na mimi, kama nyie mnavyofunguaga ng'ombe wenu, na huyu na mimi ni wa kwangu. Kwa kila mtu ashinde mechi zake. Haleluya. Kama vile ambavyo nyie waga mnafungua ng'ombe wenu na kondoo, si zaidi huyu aliye wa uzao wa Ibrahimu. Kwa kila aliye wa uzao wa Ibrahimu ni mali ya Mungu. Kwa iwe sheria ya nchi inaruhusu ama hairuhusu, kwa huyu ni tofauti. Huyu asiingizwe kwenye sheria, huyu asiwekwe kwenye Torati, huyu asiwekwe kama wengine, huyu asitritiwe kama nini. Huyu ni wa uzao wa Ibrahimu. Maana huyu ana haki ya kutembelewa hata kama sio siku ya kazi. Huyu ana haki ya kuhudumiwa hata kama sio siku ya kazi. Huyu hata kama hana vigezo, hana mnata ni PF3, hana atibiwe. Kwa nini? Ni wa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa nini ni uzao wa Ibrahimu? Kwa sababu kazi kubwa mojawapo ya agano binafsi ni Mungu anakutembelea wewe na uzao wako. Ni Mungu anakutembelea wewe na vile ambavyo umevizaa. Ni maombi yangu kwa Bwana, ukifanya agano na Mungu, Mungu atakuwa anakutembelea wewe na uzao wako katika jina la Yesu. Amen. Hivi mnajua kwa nini Mungu aliendaga kwa Zakayo? Unafahamu sababu? Bwana Yesu. Agano Jipya. Ile ni Luka 19. Luka 19. Yesu aliwahi kumtembelea jambazi, mwizi wa kimataifa. Unajua Zakayo alikuwa ni mwizi msomi. Yaani Zakayo akikuibia pesa, anaandika jina lako kwenye Excel, siku, tarehe na muda na kiasi gani. Unajuaje? Alimwambia Yesu, kila niliyemwibia namrudishia mara ngapi? Maana yake save mahali kwenye Excel, kaandika times 4, anajua kiasi gani. Ni jambazi.
mtoza ushuru jambazi huyu wa kimataifa. Luka 19:7-9. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo. Mbona hilo neno? Sio baadaye, sio pengine, sio ngojeni kwanza, sio subirini kwanza. Akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu. Leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. That is, ni kweli ni mshenzi, hajielewi, tapeli, mwizi, jambazi, kibaka, kahaba. Ni kweli, lakini ni uzao wa Ibrahim huyu. Anafaa atembelewe. Kwa sababu anaenda kwa mtu mwenye dhambi. Ameingia kwa mtu mwenye dhambi. Kakosea njia hii, hajielewi. Sijakosea. Leo wokovu umefika nyumbani kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa ukishakuwa ni mwana wa Ibrahim, kwa sababu ya agano binafsi la Mungu na Ibrahim, Mungu anaanza kukutembelea wewe na uzao wako. Kwa hata kama haustahili, hata kama uzao wako haustahili, hata kama uzao wako haustahili, Mungu atautembelea. Mungu alimwambia Daudi, nimefanya nawe agano la milele, na uzao wako ujapoiacha njia yangu, nitaurudisha kwa fimbo ya chuma. Kwa maana yake nitakutembelea wewe Daudi na uzao wako. Kwa mtu akiwa na agano binafsi na Mungu, Mungu anaanza kumtembelea yeye na uzao wake. Kama ambavyo miungu waga inawatembelea watu kwa sababu ya maagano, yanamfuatilia mpaka leo yuko yanamfuatilia, hiyo miungu inamfuatilia. Kwa Mungu ni zaidi. Unahitaji kuwa na agano na Mungu, atakutembelea katika jina la Yesu. Mwaka 2004 babu yake na mama yangu mimi ni mchungaji wa kanisa, alikuwa ni mchungaji wa kanisa la AICT. Wakati huo wilaya ya Biharamulo, siku hizi ni wilaya ya Chato. Yeye kwenye wilaya yote ile ndo alianzisha yale makanisa kwa kununua pesa yake mwenyewe, kwa kununua viwanja kwa pesa yake mwenyewe. Anafungua mitaa hivyo. Akazaa watoto. Hao watoto ndio babu zangu mimi. Watoto wake wamepinda. Yaani mimi babu zangu wamepinda. Wengine walikuwa wanavuta bangi, kuna mmoja alikuwa anavutaga bangi akachanganyikiwa. Wengine ndio hivyo maisha yao hivyo haeleweki. Babu yangu kabisa aliyemzaa mama, yeye alienda kanisani kufagia asubuhi, akapigwa kofi, hajawahi kurudi mpaka leo. Hapa alipopigwa kofi kidogo kwa hiyo kurudi church mpaka leo yupo. Sasa yeye ni mchungaji, kumbuka ni mchungaji, watoto wake ndio hivyo wameharibikiwa, hamna kitu. Sasa wakazaliwa wajukuu ambao ni mama yangu sasa akiwemo kwenye wale wajukuu, na wajomba sasa hao wamepinda. Haleluya. Mimi mama zangu na mama yangu akiwemo mwenye lile kundi lao. Haleluya. Sasa tukazaliwa sisi vitukuu, na mimi ndio kitukuu wa kwanza mkubwa. Sasa tukiwa wadogo mwaka 2004 nadhani yule mzee sasa akaona hapa, akatuita nyumbani kwake
Kwa Jumamosi tukakaa pale vitukuu wakiongozwa na mimi wote. Tukakaa pale basi hivyo fresh na tukamaliza. Baada ya kukaa pale baada ya kukaa pale Jumapili akatupeleka kanisani. Mimi ninachokumbuka wakati tunaenda kanisani, ninachokumbuka sasa, wakati tunaenda kanisani nilikuwa nimeshikilia mua. Sasa mengine sikumbuki. Mengine haya anayosimulia nilikuja kuambiwa. Kwa hiyo kumbe yule mzee alikuwa ameita mchungaji mwingine. Akawa anataka kutoa sadaka ya shamba la miwa heka 9. Shamba la miwa heka 9. Ili sisi vitukuu tumtumikie nani? Mungu. Kwa akatoa ile sadaka, tukaombewa pale. Baada ya pale mwaka huo mwishoni yule mzee akafariki. Sisi tukaendelea na maisha yetu. Kwa kila mtu anaishi maisha yake, yani hivyo maisha yakaenda hivyo. Tumeenda tumekuwa hivyo. Tumekuwa hivyo. Baba yangu akabadilisha dini, akawa Muislamu. Hivyo maisha kaendelea hivyo, yani tunaishi hivyo. Mambo ya kanisani hamna, yani vitu vya kanisa hamna, yani tunaishi kama vijana wengine tu kawaida. Kwa mpaka mimi nafika chuo mwaka wa kwanza naishi maisha yangu ya kawaida, yani kama vijana wengine tu. Siendi kanisani wala nini. Sasa siku moja nikaanza kuugua ugonjwa. Ule ugonjwa niliokuwa naugua ni ugonjwa ambao nilikuwa naugua Jumapili peke yake. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi niko mzima. Naumwa kabisa, naumwa. Sasa siku moja nikiwa nipo chuo, ulikuwa na sari pale CCT, nikapita karibu na chuo. Nikapita karibu na ile venue ulikuwa na sari. Nikasikia ule ugonjwa ni kama umeniachia hivi. Nikasema nimepata dawa ya huu ugonjwa, kumbe ni kupita karibu na nini? Na kanisa. Kwa tiba nilikuwa nimeipata. Kwa kila siku ya Jumapili mimi naamka, naenda chuo, nipite karibu na wanaposari na kuwa okay. Kwa maisha yangu hayo. Kwa tumeenda ikafika wakati nikipita na kuwa okay. Ila nikishaenda sasa ile hali nafanyaje? Nikasema okay, labda dozi imebadilika, sasa hivi itakuwa ni kukaa karibu na nini? Kanisa. Kwa nikaanza kuwa sasa nakaa karibu. Mimi nimesoma Duse. Pale Duse kuna kimbweta kipo karibu na, ilikuwa ni LRB ile venue. LRB kuna kimbweta. Wamekibomoa siku hizo, wamejenga si pale wamekibomoa. Nimekumbuka washakibomoa kile kimbweta. Wamejenga majengo pale. Kwa hiyo kikaa pale nasoma na madesa yangu, watu wanasali pale. Kwa hiyo niko fit, niko fresh. Ikaendelea ikafika pointi hata nikiwa pale bado nasikia naumwa, lakini sio kama nikiwa nyumbani. Nikasema angalau leo napata Panadol painkiller kidogo, maisha yanaendelea. Nikaona kama nasoma. Siku moja isiyokuwa na jina nijikuta niko mbele. Nimetoa kamasi. Nimetoa mate. Mwili umejaa jasho. Nimeloa mwili mzima. Sielewi nini niko pale nafanya kitu gani. Mimi nilikuwa pale nasoma kule nje, niko kule mbele. Kwa wale waliokuepo pale ndio wananisimulia, wanasema uliingia kanisani unasema unataka kuokoka. Mhubiri akakwambia subiri kwanza, hapana nataka kuokoka mimi. Kwa ndio amekuombea, alipokuombea kaanza kuongea si Kichina, si lugha gani haieleweki. Kwa ndio hivyo. Okay sawa. Baada ya hapo the next week nikaenda Kariakoo, nikanunua speaker, nikaanza kuhubiri mtaani mpaka leo hii. Paka mdogo wangu wa kike anaimba Neema Gospel. Watu wa Yesu Bwana asifiwe. Nataka niseme kitu kimoja. Yule mzee alifanya agano binafsi na Mungu kwamba sisi tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo mimi Musa, nataka ama sitaki, lazima Mungu atanitembelea. Mimi Musa, nataka kumtumikia Mungu ama sitaki, mimi lazima nitatumika. Na kuna wakati tunaweza kupita kwenye utumishi, wakati tunapita changamoto, wakati tunapitia mahali pagumu kabisa. Unaweza kupita mahali pagumu kwenye utumishi kaamua uache.
utumishi, kwa sababu kuna vitu unaweza ukasingiziwa mtumishi vikakufanania. Unaelewa? Yaani kuna vitu mtu akikusingizia vinafanyaje? Vinakufanania kabisa. Yaani unafanana navyo. Sasa hapa dawa ni kuacha kazi ya Bwana. Kuna wakati unapitia magumu, ila kila nikikumbuka bado naendelea mbele. Na kuna wakati anasema ili mimi niache utumishi, lazima huyo mchawi anakuja kuniloga au huyo snitch akatoe kwanza eka 10 za shamba la miwa ndio mimi ni step down. Kwa nini? Lile agano ambalo yule mzee alifanya, mimi nataka ama sitaki, linanifuatilia mpaka nimtumikie Bwana. Kwa liko agano ambalo mtu akifanya na Mungu, Mungu anaanza kumfuatilia yeye na uzao wake. Nataka niseme na mama mmoja aliyoko hapa na binti mmoja aliyoko hapa, tumbo lako sio kwa ajili ya kuzalia jehanamu. Hautakuja kuzaa mtoto ataenda jehanamu katika jina la Yesu. Agano na Mungu litakufuatilia wewe na uzao wako. Kwa kila mtu ambaye ana agano na Mungu, Mungu alikuwa anamfuatilia yeye, anamtembelea yeye pamoja na vile alivyovizaa. Kwenye maisha, kama kuna vitu umevizaa, umevianzisha na ungetamani vitembelewe na Mungu, unachokihitaji ni agano binafsi na Mungu. Unachokihitaji ni kufanya agano na Mungu binafsi. Swali, agano binafsi ni nini? Na nawezaje kufanya agano na Mungu binafsi? Kipindi kijacho tusimame. Nasikia sauti ya mtu kipiga kelele ikisema, ni heri tusingezaliwa na huyu, ni heri tusingezaliwa na huyu. Sauti ya machozi, mtu akilia anasema ni heri huyu asingezaliwa pamoja na sisi, kwa sababu ya aina ya maisha anayoyaishi, aina ya aibu anayoleta kwenye familia. Sauti yako ikilia kwenye ulimwengu wa roho inasema ni heri tusingezaliwa na huyu, ni heri. Sauti nyingine inapiga kelele inasema ni heri nisingeanzisha biashara hii, ni heri nisingeanzisha kampuni hii, ni heri nisingesoma kozi hii. Sauti ya kilio, sauti ya majuto, ni heri. Biashara hii imeleta hasara kwenye maisha, imeleta madeni kwenye maisha. Mradi huu umeleta hasara kwenye maisha, umeleta maumivu na uchungu. Saa nyingine unawaza, unafikiri halikuwa wazo la Mungu, hakikuwa cha Mungu. Nina neno la Mungu kwa ajili yako. Mungu huwa hawapi watu vitu vilivyotengemaa, anawapaka vitu ili wavitengeneze. Adamu na Eva walipopewa bustani ya Edeni, Adamu alipopewa bustani ya Edeni aliambiwa ailime na aitunze. Maana yake Adamu hakupewa bustani, alipewa pori. Ukipewa kaka yako, ukipewa mdogo wako, ukipewa mtoto, huwa haimaanishi ya kwamba amekamilika. Lazima umlime na umtunze.
Na namna nzuri ya kumlima na kumtunza, kuilima biashara na kuitunza, ni kuiingiza kwenye agano binafsi na Mungu. Mdogo wenu anaweza kuwa salama, kaka yenu, dada yenu anaweza kuwa salama. Biashara yako, kampuni yako, mradi ulioanzisha unaweza kuwa salama. Mungu anaweza kukutembelea wewe na ndugu yako. Mungu anaweza kukutembelea wewe na ulivyovianzisha kwenye maisha yako. Unachokihitaji ni agano binafsi na Mungu. Tunapokuwa kwenye maandalizi haya ya kuja kufanya agano na Mungu, wakati Ibrahimu anataka kufanya agano na Mungu, Mungu alimwambia, niletee njiwa, niletee hua, ndama wa miaka 3, mwana mbuzi wa miaka 3 na kondoo wa miaka 3. Mungu alipokuja kufanya agano na Nuhu baada ya gharika, wale wanyama walio safi na wale ndege walio safi, wakati Nuhu yupo kwenye mchakato wa kufanya agano na Mungu, aliwapeleka kwenye madhabahu ya Bwana. Wakati Mungu anafanya agano na Daudi kwenye shamba la Arauna Myebusi, alikuwa ameandaa ng'ombe kwenye mchakato wa kufanya agano na Mungu. Leo tumeanza mchakato wa kufanya agano na Mungu. Nataka tumtolee Mungu hii sadaka maalum ya leo, sadaka kwa ajili ya maandalizi ya kufanya agano na Mungu. Ninaelewa tuna sadaka zetu za kila siku pale baadaye, ila kwa ajili ya ujumbe huu nataka tumtolee Mungu sadaka. Nadhiri yangu ya mbele nitamwekea daima. Niombe uandae sadaka yako kwa Bwana, andaa sadaka yako kwa Bwana kwa ajili ya maandalizi ya kufanya agano na Mungu binafsi. Tutapata kipindi kingine, naamini tutakuja kuendelea. Ninaomba uandae sadaka yako kwa Bwana. Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima. Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima. Tukiwa tunaandaa sadaka zetu kwa ajili ya maandalizi ya kufanya agano na Mungu, nadhiri yangu ya mbele, inua tu sadaka yako juu kwa Bwana. Ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Inua tu sadaka yako juu kwa Bwana. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Ongeza sauti yako, sema, Bwana Yesu, hii ni nadhiri yangu ya mbele ninayokuwekea. Huyu ni mwana punda, huyu ni mwana kondoo ambaye Bwana ninamuandaa kwa ajili ya kufanya agano na wewe, Bwana. Yesu, Mungu, uikubali sadaka yangu hii kwa ajili ya maandalizi ya kufanya agano na wewe. Bwana Yesu, ninakushukuru sana. Asante Yesu kwa ajili ya neema yako na upendo wako. Hii ni sadaka yetu ya upendo mbele yako. Ni sadaka yetu inayotuandaa kwa ajili ya kufanya agano na wewe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu unayetawala
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uikubali dhabihu na sadaka hii Bwana, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Amen. Karibu kwa ajili ya sadaka. Tumekwisha kupatana. Karibu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka yako hii. Tumekwisha kupatana mimi